السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد, tukiendelea na kipindi chetu ni vipi utapata faida ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha fadhila za kumswalia alaihi salatu wasalam, kwa namna gani utapata fadhila ambazo ni kubwa na kila mmoja aililia pepo. Ukimuuliza mtu wewe unataka uende wapi baada ya kufa, hawezi kukuambia kwamba mimi nataka kwenda motoni, bali kila mmoja ataka hiyo pepo ambayo iloandaliwa na sifa zake, japokuwa hatujaiona, lakini zile sifa ambazo tuelezewa ndani ya pepo na starehe zilizoko katika pepo, kila mmoja hutamani kuingia katika pepo. Kwa hivyo ikiwa wataka kupata starehe kama hizi, ni namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelezea katika hadithi yake, akituambia man salla alayya fi yawmin alfa marra, yoyote atakunuswalia mimi kwa siku mara elfu moja, akawa kila siku uniswalia mimi mara elfu moja, lam yamut, mtu huyo hafi, hatta yara maq'adahu min aljanna, mpaka ataonyeshwa sehemu yake ya peponi. Ni nani asotaka aonyeshwe katika sehemu mzuri iliyokuwa na daraja kubwa ya peponi? Kila mmoja ataka. Ikiwa ataka hilo, kithirisha na kumuadhimisha na kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumswalia. Kwa hivyo ndugu yangu, kuanzia leo jaribu umswalie Mtume mara alfu kila siku, uangalie faida yake. Mwenyezi Mungu atujalie. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.